Hapa ni Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia nyumba ya ghorofa ambayo inauzwa. Nyumba hii ni ya pili kutoka barabara kubwa ya lami. Mona, lami ile pale. Mona, hiyo ndio barabara ya lami. Nyumba yetu hii hapa hii. Hii nyumba bwana inauzwa bei bilioni moja na milioni 100. Mazungumzo yapo. Ni ghorofa moja kali sana. Kali sana, inapatikana Kigamboni Kibada. Kigamboni Kibada unajipatia ghorofa hili ambalo limejengwa kwa mfumo wa vyumba 8, sebule 2, dining 2 pamoja na jiko 1 na vyumba vya kujisomea na sehemu ya maktaba. Umeona? Ghorofa hili limejengwa kwa mfumo wa kisasa sana, kama unaviona sehemu ya kupaki gari, lakini pia lina garden. Ni ghorofa limejengwa kwa mfumo mzuri. Umeona? Ukubwa eneo ni square meter 1600, umiliki ni hati ya wizara. Kama unavyoona. Umeona ghorofa lina full IC. Lakini pia lipo mita chache kutoka hapa kuelekea lami, lakini ni mwendo wa kilomita 8 kutoka hapa kuelekea feri kwenye kivuko. Umeona? Ghorofa letu ni hili kama unavyoona. Bei ni bilioni 1 na milioni 100. Garden hii hapa kama unavyoona nzuri kabisa. Unaona? Wewe unakaribisha sana mfike hapa. Uje ukague. Njoo ukague bosi wangu. Haina haja kusumbuana na mafundi. Lakini pia usikie hapo tangazo hili. Mjulishe na mwenzio. Kwa nyuma kuna servants quarter ya jiko na chumba kimoja. Na sehemu ya mabanda kama unavyoona. Ghorofa letu ni hili. Wewe unawakaribisha Kigamboni Kibada. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.